General invest in ayo hiyo zote. Sergeant general inspector ko hapa. Sasa ndo mkubwa hapa chini. Hakuna mimi ndio kichwa. Eh, ulikuwa unataka nini? Natafuta kazi. Unakaa mpole sana msichana. Unatafuta kazi ipi wewe? Kazi ipi unaweza? Accountant. Umesoma? Nimesoma. Unaona nafagia hapa, unaona nafagia kama napenda. Ni vile watu nawapea kazi lakini hawaheshimu kazi nawapea. Hii kazi nimepea mtu na mlipa 3000 na afanye venye nataka. Hmm? Utaweza? 3000 tu na kacha 3000. Si ndio hawataki kazi? Wewe unaweza fanya hili kulipe ngapi? 3000. Waacha tamaa. Mimi hata mimi naweza kudunga 2000 kwa sababu wewe ni mjana. Haona mahitaji mengi, eh? Mimi naweza kupea 2000 uchangamke saizi. I'm the boss. Kwani ni tu overall nimevaa juu. Haona kiatu nimevaa? Chakunishika shika wewe. Ni kazi unataka ama ni kiatu? Eh? Kama unataka kazi hapo kwanza nikifanyie kitu inaitwa interview. Shika. Interview. Si umekuja kazi? Ufagie hapo kwa sababu mimi kazi accountant sioni nikikupea. Kwa sababu hata miaka yako sioni kama umesoma. Ni watu ya. Unajasoma vizuri. Hii ndio interview. Umesema natafuta mfanyikazi na pia bibi zote mbili. At the same time, utachukua ipi? Naweza kuwa zote. Naweza kuwa zote? Changamuka nione kwanza. Kama ndio boss. Mimi ndio boss. I'm the boss. Hebu chache. Changamuka nione kazi yako. Wewe kweli utaweza hata kazi ya kitanda kweli kama unafanya fanya hivi hapa hivi? Eh? Sio changamuka. Kwanza interview tunaanza polepole. Tuoje nini vizuri? Changamuka tuone kazi yako. Ni vizuri mtu kuona kazi yako. Mimi sijazoea hii kazi lakini naweza. Sijazoea kazi hivi sasa. Hii ni jambo interview. Lazima nionyeshe watu wangu venye nilikuwa nakupiga picha. Mimi sipendi picha. Wewe endelea. Tutafuta. Endelea. Jamani, ngazi yenu nayo iko na. Je crois toute chose, je vais vous parler, il s'agit de quoi quand je vais arriver là, je suis à bord au boulot et puis... Si moi j'ai normalisé l'interview. Panne. Quoi, mais quoi? Il n'y a pas de la fin de la fin de la fin de la fin. Ah, comme Brembo, voilà. Alors quoi, mais n'y a bien, il n'y a pas de cassette qui n'y a pas. On a pas de cassette pour cas, c'est panne. Ah, mais n'y a pas de cassette. Pour cas. Ah, n'y a pas de cassette. Il n'y a pas de cassette. Alikuwa ameniomba kaselfu boss. Nimekuja. Ah, wale wasichana sumbua Nairobi, unajua Nairobi venye wanachukua. Sasa una nani? Na hebu tuone hiyo simu uko unatumia. Hii ni simu ya ofisi ile ilikuwa nilikuwa ni kama toa simu ya ofisi. Ni simu ya ofisi. Ngoja. Nilikuwa napanguza simu ya ofisi. Ngoja. Lakini sasa hiyo ameniambia nimemwambia natafuta kazi. Hebu msogee huko. Unajua umenisogea sana. Msogee sana. Ati nimemwambia natafuta kazi, akaniambia yeye ndio sergeant general inspector huyu wa kupangia kila kitu, akaniambia ndio mkubwa hapa wa kupangia. Yeye ndiye amesikia vibaya. Moi jamani sawa, ngoja wewe, amekwambia nakupea kazi. Nimefagia hapa, nimefagia kazi. Mimi kama nimeajiriwa na inakupea kazi. Umenidanganya. Amenidanganya. Ngoja. Sana, hivi ni viatu gani umevaa? Sisi kwa ofisi. Ameniambia viatu zangu za ofisi za trend. Like umenidanganya. Oh. Okay. So sasa tunaingiana na wewe, unavaa trouser yangu. Kwanza trouser haikuenei. Unajua wewe ni mrefu kuniliko. Unavaa mpaka trouser yangu sipa. Unifika mpaka chuo kwa nguo zangu kazini. Sio cha nibidi ulikuwa umesafiri kidogo nikaona device zizeeke. Unaambia watu wewe ni bosi au wewe ni bosi hapa? Sasa ungeniambia ukikuja nijipange mdosi. Sio sema ukijulishe. Wewe ukimshana umemwambia nini? Umeambia tu ameniambia interview na fagia, nimefagia.
Unakuja kutafuta kazi ya kufagia. Unataka kunichomea uajiriwe? Accountant. Ni kunichomea unataka ndio uajiriwe? Hapana. Sasa nusugi mtumana kwa secretary unaleta mtu na nikuwa ameniambia nataka kunisaidia. Ameniambia hakuna mfanyikazi wa kufanya kazi hapa. Ulisema unataka kumsaidia, unataka kufanya kazi. Nimesoma. Mimi nakaa kufanya kazi ya kufagia shika. Sasa wewe hiyo masomo ikuajiri? Na mpaka mbele yangu unaongea hivi unavaa vitu zangu hivi sasa unaniua nikiwa si ndio? Ah, unaruhusu kuniua nikiwa. Unaniambia watu sana hapa ni kwako kwa tumejenga hapa na wewe. Sizi kuua. Juzi nimesikia unaambia watu wa engineer, yeah. Wewe umeongeza sergeant, wewe ni engineer wa nini? Engineer wa kufagia si ati ni hapa tu kufagia. Wango. Ndio sisi wetu malizane na huyo hapa ndani. Sipana lakini kitu unapo kazi naona ikiishi. Kazi naona ikiishi. Sasa mimi naitwa daktari engineer. Wewe unajiita engineer. Nani anatafuta? Sipana unaniua, unanimaliza. Mpaka unatumikisha msichana mrembo kama huyu. Msichana mrembo msichana ungekuja na nyinyi mkitafuta kazi, angalieni watu wa kuuliza kazi. Wewe umemwona ni mfanyakazi. Nilimwamini amevaa viatu poa, alidanganya. Sipana sawa kudanganya. Kuja achana na yeye. No, unaonekana utakuwa mkali. Kuja kwa secretary. Sipana. Chana kuna mdomo na najua nipata hii. Ikaondoa.